Rouge des médias. Assalamu alaikum matukufu mlunga matangazo ya ORTC riwasule makatika waida ya sumwelesha ni taarifa habari ya usiku yendelea mfumtsano yenu wafikio tarehe ndaro ya Mei sherehe ya mengomiraru ya uhuria wa matangazo ni madata ulwa muhamu unafasia wa matangazo ndo mifunguo wa hezi haki zote za kibinadamu Mwenye baraka setuali ya para wanashama wa hejanibu ya siasa yongozao haruma monano mfumtsano yenu hunmoroni Nazino mwengoni mwazi madam shinzi za himise tarifa habari ya hatu ya makatiano. Garbu wawe tarifa habari wa nisoke raisi wa hejamhura azali asumani harenge ndege lejiyo la hefumtanu inu hawendele ya harumaziara za hazi wonze hamando raisi azali asumani wajawu raisi wa umoja wa Afrika gujobirilie yo Etiopi mahala nikao gujobalio ya makazi ya umoja wa Afrika ili uramato ze hazi zifanyi waone shaikao sha umoja wa hezenti mengo mitana ntanu za hele bara la Afrika mahususu ndele suala li alikia nao nezijirio harumaziara mwenti ya Sudani ema katianu. Baada ya abo ya mhuwahe daula ngujo renga endege hawa endilea harumwenti ya London ili urenga funvu harumwe hafla ya uhansi ya mfaume wanyumeni wahenti inu na Charlotte Roy. Amwiso raisi azali asumani ngujo birilea harumwenti ya Faranta mjini Paris ili ujibu masuala ya watangazaji. Narishilie mudiru wa idara hazi ya raisi Umara Mgomdi. Hazi la dossier kaongizo abasa hususan masusu ndainu dossier ya Sudan ikawa hembwa na iliyo baina ya hema general maili wa cha Sudan ya wange rais wa umoja wa Afrika anukai lazimu ya hime Addis Ababa ilia onane na wa commission na na wanu wa lo naye ambao CSP, komisio ya sekurite epe, ili wahadisi namna ya uhunda nzia ya ushinda wa teswale mswale wa te mwishiliano baina ya heo wana wasuda ikawu wa manau. Aunge baada ya abo, raiswa ya daula ngujuru hawenda London, yuhu lazima amanda ili rujua awo kaya le sime, le mwansi wa wahemfa umeo ya Charlotte Roy wangera wange ya lalikiwa ende ya arengefu ki rais wa umoja wa Afrika shabu mwendo wajawu ki rais wa heo Union de Comore donc wange bada yabo ngujo rejei ya Paris kaungujo na mbawa za matangazo itzao armambila undaro unne Kandi leo ni taarifa habari sawa na ule mengu ya Komori sherehe ya mfumtano inu iwafikio tarehe ndaro ya mwezi wame usiku wa dunia wa uhuru ya wa matangazo. Na huko Komori ya sherehe endelea ya hamwendo wa amani rangu ndo bangweni mtangani waswili wa shiwanza sha uhuru kinyume ya hema hayabira umwendo unu ukahandisa harumwe shiwanza kartala hata bo shiwanza sha uhuru. Ne mada ya taulo mwaha unu wa unafasia wa matangazo ndo mifunguo ya heze hakizonti za kibinadamu. Hamida Shata Madingu ni kwa maelezo zaidi na rinshe mapicha ya Swadri Saidi. Unumwendo wa amani, unjiao harumwe sherehi ya dunia, ya usherehi eze haki za huwa tangazaji, ukuhendelea haini tarehindaru ya humu iziwame. Makalima ya ushemelezi za uhuria wa hema tangazo, na unusaidizi wa heze mbawa za kinafsia, hamade heli za unesiwa harumwa enukto ya sharia, ya nyumeni ya hema tangazo ya kabendera ya baliwa. Warenge funvu hawinji, ezemba waza matangazo za kinafsi ya nano wa sirkali. Homu na sabaunu, ya idara ikushu lihaniha na ubirili ya imatangazo, sempea, wasaha imtangazaji ya hundane nezi hakiza hae, na unafasia harumai hazi, harumai hutuba ya hae, imuanzishi jimla wa hele kungumanyo lukuda yezi haki za huwa tangazaji Shamsudin Said Mhaji, habirilia harumai idaraja imatangazo ya Komori ya renga umahaunu, Harumale bavu lahe Afrika hanukto nane, habirili ya wajau, eze faliki wazitianziani ili ya mtangazaji ya fanyihazi hanamna njema. Umahaunu, ngarjua uze nchidancha ashiru lo nizo,
zinchidancha shizo mangoni mweze mbwa na raza ndarangoswe sendika yansi wadokaya ze presse privée zihundre msaada hamade ze presse de ze media za public womsaada huo wende atakubaliwa utilo arumwa sharia shanyumeni shahema tangazo rijoji biyo hawara kifu zenongo hizo zinjenziani ritaha handani onsonmae matanga arumwa zenzia za mawasiliano Armai mashirika ya jua au kanga sina mashirika maili ya mawasiliano armwensi ya hatu. Haizori kautaha mtangazaji kawo ngujo kane karte yahe ya sendika. Ngarijo sisi simiza ndono ndo yavo. Watangazaji wao hena mru ya jua ya puliwa. Kangu tiyo ngure charge kredi yahe ya puliwa. Haizo le mbawa nzima. Ngatu hamba societe nzima. Wasa warikubale prinsipu. Ngarilinda ule jawabula hawasa ya. Ili tenziani za nongo hizo. Habeshele ya, ika lomo haziwiziri na kumena nane, imatangazo ya kuhuru, wakawa renge daraja ya hajuu, haruma elebavu la Afrika la subsaharien. Heze nukta nane komori wazihunra omahaunu, shinushwa baha, shautongeza imatangazo ya rejei heze daraja za hao haruma ya dunia. Hamuna sababu wa sherehe hiyo ya uhuru ya wa matangazo sasa habari wa ortesi ya daraja hili si wala mwali waswali baadhi za watangazaji wa jao jumwezi usio nao ni matangazo na nafasi ya ujitamka na ulawana nao atanabahishi wa yaukaya watangazaji wa Komori kwa tu hisi ana namna njema umnafasi ya waheze haki za hao stawi ya Zakaria ni mapicha ya Chan Mumidelami Umaha wa 2023 ngeifanyao maha 30 rangu isherehi ya udaili ya izihaki za watangazaji ya tulwanziani. Isherehi lwao aine tarehi nraru ya umwezi wame usikuno shino shabaha usunime watangazaji wa dunia kamil ya udai izihaki zao. Izihaki za watangazaji ngemengunima izinongu muhimu za utaha uyenshiro wa iwan rubonti. Yodema na ya imada ya tahulu wa umaha unu nedi unafa Fasi wa watangazaji harumwa ya izihazi zao ilhautaha iwan ruwanti wa nshinro. Ula wanane watangazaji wa nzimba wa bali na bali ngwaone sao ya uka buba kinrogo nyingi za ufanya ilhautaha iwatangazaji wajue wafanye izihazi zao haupara izihaki zao namna ya lazimu. Shabaha julao shawawone sa imasikitifu yao hainamna waideli yao na izihazi zao. Raha harumwa nsi yatu na fasi unokoro ndao mbio mbakeruta hao matanga. Watangazaji rikenao, mtangazaji akena nafasi afanye hazehe namna lazimu hausite sharia za utangazaji na sharia zilio harumai nti beo nafasi ura haka uvu. Babo mtangazaji wakati mwengi ngenona ujipara haruma uka, adungwa, hauzilwa, hausukuma, haubaliwa, haufungwa wakati nrogozo ngezijuazi mpara mtangazaji wa minrongowa bano tijenshi. Na babo nekarende taruwasili babo yu mbana ikawamba yeti mbana shashi. Wala timbwana jokoma leo, wala mheso benge lazimu rike mmoja, kenkonyo mmoja ruwane mba na iyo. Na ushinda ruwane mba na iyo hainamna lazimu, duasuka harma kungumanyo rongolo sendika. Jena mnamzijua u, huno Komori imatangazo ya puangayo ndibu avu, ama buba kinyengiza ufanya, ila hautaha iwatangazaji wapare izahakizao namna ya lazimu. Habaki harumu imadainu iyo, imudir jimla wa hili dao la matangazo la taifa, Mohamed Abdu Mhaju, hajitamuka hena mnainu, narumushini. Ekomor, imakatiri lona nyani, harumu mahazi wizili wa shirina naru. Indi haya hansiwa, daraja ya mengumina nena mbili, harumu jana, harumu wazi dao la zaunti pia, abaha iwasuili harumu daraja mengumfuka harina mbili. Ya wefasire ya bondo kaya, Komori yenjeza. Komori huwa, haruma ze swarafaza matangazo, haruma omjitamuko, haruma omtekelezo ze fikira, watina marisiza, watina mshangazo, watina tahadidi toka yontipia. Na yonge jao, uyake sirkali, wakubali wasaidie matangazo uyake serikali wakubali watemvue matangazo wanikeze mvuu neze taratibu za utongeza waandua fanyi hazi hao henemna lazimu
غندي ليو ني تعرف هاباري هوني ساوكايا قبل همو هي دولة وروها بانتجو هونغوزا لبرزة لموزيري لهم فمتانوينو نكتو زنجي زي كما هاديسيني منغون ميزو لزيوسيا ناون زي برنامج زهازي زي شيكا وشاهو موجا وافريكا موسوسو اما بايا يفوميا وباندو زانتي زي لبارا وذكرو لواجاو هارموم كونتو موزيري وهم فمتانوينو ليو لسؤال عليه زي جيريو هارمالي سيوا على ماوري وهوسو ومتولو هايغوزي شانفو شاهو وكو Kumori wa emasi wa mandraji, haruma lesi wa la kumori la maore wajau. Lesu ala lai za nchaguzi kabili za humazuzi lile 24 li dhukurulwa haruma libaraza. Narishilie ya mkalimani wa hee. Sirkali humedi msaidie haruma mjimdisu. Suwala la saeka o era isi wajau ha li dhukuru ya abu. Lesu ala la maore, ikawo hamande heli rinjuwao ngapo omvurano ikawo zalihani hana inuambua operasyon mbushu. Na operasyon wambushu inu hamara asa tena waramba ukaya ya daula Komori kwa jaye wafiki na kwa nojua wa wafiki leso alalinu. Harumwa hopanga zevotizi jao hamadehele mzijua wa raisu hae daula rangu hale hamba omahazi izili na kumena shenda wajiri mavumwele wano wafanyisa ukawa nwa sukumana na tambuza saza wa heza zalhania. Hajuhanza haina zafanya zifanyishie ili wanrua kiharma mwelewano na mdungano hali harma zifoti zijao. Masuala yasa ya husu le baraza na mawaziri la leo, ni husu ya na neze tambu mbali na balika onga zare mawa misafara hawa ni hususu na habari ni baina hezisi. Rais wa hedaula hatoa instruksyo muhimu yao ya ukale suala ilo ngalanzao horeje iha hewanu bada usafirosu kwa leo. Ikeba hundi ha shawiri harmale suala la hemi safara ya hawani baina hezi siwa na neabari ni. Na waja huu harmawa rebaraza la leyori ritualia inu yambao lua rectificative ya he finance ani de budget ikawa wanuangali ya ivote wa Desembro ngarjuano nondroe budget ya humu haunu. Shaika angabo mbadili hoya jiri ya boyo rejezi wate na l'assemblee wanuende watu ya mbadili hoya. Nukto ya saya ya taarifa habari ya sirkali ya ngazija ilahi kiyomfumta ninyinu ujume wa andru maduhazi wa andru washe wakawendelea anespor ya mwana wanguwa haruma lesiwa la larenyo. Na ujume unu wanafaliki ya wana nezitenda waza kifujari zika ujirisiziwa ya mrumushe shawajau na ubarikisha espori usoni mrumushe. Narishilie Mariama Abdalali dhwamana wahele jumba alaho mwanu nezitenda waza kifujari zika ujirisiziwa ya mrumushe ne mwana. Wanua jeni wala mwensi ya Larenyo, he departement Larenyo, alafu wanru wukonga sina mkatabada sinao atraver madame la gouverneur. Waja atraver e federation de boxe na ele jumba la he observatoire de lutte contre les violences. Waja wa inisie sport ikuhambo aerobox, parce que ce sont des mamies koko wakufanya boxe. Waje wa hashirisho wanawashe wajofanya mfumo wajoka atelier ndaru za upisi maana hamwe delegation ngabajo uja chef culinaire rayonne ya jatanganye na chef culinaire mungazija wafanye atelier culinaire ndaru enzima ngejoka ikoni ezembili ngajoka honu moroni wafundise wafundisiane upiha a travers ze produits haru ze produits locaux woko zitujoka ali. No, unruwa pia shaula shujoka na faija hama wezi ungo za mwana jamu. Atuli ya mwadu ngejoka ya sur le bienfait du sport chez la femme. Etemu ya bidi ngejoka sur l'éducation des enfants. Etemu ya raru ngejoka ya de ma femme entrepreneur woko yo ngejoka dirigewa par Karida na Ibrahim Faka. Ngejoka na aerobox. Aerobox, atuli mbili za aerobox, unran raru, eze mbili ngejoka fanyishi hao ingesi. Amwe esali ya ingest, esali ya gymnastik, ya aerobox, ya raru, gejoka lenzi, yu gejoka d'une façon populaire. Kaba joba lua ring gonflable, wanroje yavo, wanroje fanya na demonstration au niveau ya aerobox. Se mami boxeuse, se mami koko boxeuse, wanroje fanya na demonstration amwe place de l'indépendance, haizor, jopara, wanawashe, waje, washangirie, waone, waprofite, wangalie, kabanu, esporinu kejahana aj.
Mvasa wa taarifa habari chama la maendeleo la mji wa Nrude la mbao amani litanzia ni rangu ni mfumtano yinu hazi za urekebesha le pare langu wa Nrude wa shulishezani na hansinzi ino tartibu ya usailisha mzungulio wa imarani ya hali mzuri na mleme ngu ya sino wende na utasi habari. Zinde zeduwa hodi hundu mwadisu hazi wa enzia ya Nrude na zinuaz maikao zirengwa nesha masha amani shaho mjini Nrude wa mojane diaspora ilu sahilisha wakazi wa elebavuli inu maksusu Nrude hantizi ujashezani. Nemali ya lazimilwa iharamilwa zihazizinu giyo kiasi ya milioni jana wa 20 na nraru mapesa ya shikomuri. Na dudwa ya ukaya baanda mabaki ya mararu hunu esha masha amani wanurzambao wesa watuwale baki ya lamwando ili ye entreprise Izudin iandise zehazi hazikao ngazilindao zikamilishihe harmu amezi mine. Ye diaspora na nuwakazi wa mjini Nrude kwa japaro honda msaanda itoka uyonti chotindokaya nde mitango ya hao. Leo dofsiku wa Idil Mubarak haukaya leo dofsiku rikumasio enzia ya hatu nanyi. Omjiwa Nrude ngwa utahari wakodungo ni mwandu wawo ili wawashangirie. Na sida zinubai. Nane zijodunga vanu nga sitahari ya uzidungia. Na uombe sirikali. Kao obanuwa jokangu wawo au obanuwa liyongu wawo nezo nongo zinu. Ukaya zinu nongo za hatu na sina ho. Sha ngaritendeo. Na singa sina tuwa maukaya ngwa jori dunga dungoni. Abdubwana ikao ndira isi waesha masha amani. Hunu harumwa omjita mkwa hahe haunisa ya ukaya. Sidaba nubahi ama wajau, hunu ngwazmiya waunde omsihiri, etera ya hompira. Kamjo hundruhusu, nishukurie handani handani, leleda hula ortese. Habakatamba leleda hula ortese, landi saranzide emudiri jimla, waheleda hohilo, waziri direktere abasimu haju. Ranzidu wa baba, ujua wadzadza hatu, wanashu hatu, balde mashaba bikamili. Wahimi ino wa mji wa Nrude. Wahimi ila ze proje za Nrude. Ili wa mji wa Nrude ukesawa ne emiji. Ili ni profite ni mambia nukaya. Besemu kujuamba ebaze nyumba za Nrude zonchashi. Shezi tendwa wizo amfikiri hamazi tendwa za daula. Sinaka hamba nungo zika mwanawe pare. E pare nubiri Nrude. Shainzi ya Nrude. Ngebirao Nrude. Bamona wapo ngebirao Nrude havo. Yenza uhansinzi birehe shezani, yenza iyo pare ya daula. No wanrudewe gabili wa mbaukaya, ngarifanyawe pare inu. Hautende lwa no wana hao, waluha rumwensi ya ulaya. Omjini nrudewa gabili msihiri wa juma. Ikawa msihiri uo. Uchote lwane majovi walo harumwensi ya ulaya. Omjini wanrude uo uo uo, nguo na tera ya mpira ifanyi wao, de mashababi. No wafanya we tera iyo. Zenongo izo zandi si wano mji wanrude. Hata hapa sarakwa jahunda msaada itoka uyonzi. Tuesheleza za waja uyokaya. Ikale o wakazi wafungusha na mboda ilufanya hazi uhusu emaendeleo ngepasawe makungumanyo na nesirkal watinie shiuno hefaida ya hiyonzi. Di kadimuri mjuzani makatira kabuwa itarifa habari ya ukamu njibaraka sesuali dhuwa maana wajanibu ya siyasa kinyume mwenyezi. Hapara harmomona na mfumtano yunu hunmoroni wanashama wa shangiria we janibu ya siyasa ya itendea. Shwabaha watekelezi za mhono waidi sha wajau na udhukuru ya hawa ya siyasa ivumia wenzi ya makatianu na nehawa ya akiba. Narunge melezo zaidi. Weja nande ukaya embane uka ubanuza nunguzi miyo. Mbukana kulewo na kubaliana watu kufu wa Mungu. Renate mefitina ni matatalia. Ema ne kabu mrungu wanayi. Meni fanyawo, amtu watifanya wabi. Katiparwa, bambu wa mungu wa mtu uji. Ngewe ujuanzi heber wa wande kutsu henda, urudunzi heber wa wande kwa zorandevu, ya weza kuli nazi. Kena, mwenyezi ya hatu. Shana kubaliane keti mazima, rireti hotulando ka ulaja, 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 na weni mungu juka huria.
Harumalesi wa lanjuani o wakazi wa shele wa na ujiro wa humfanyo hazi wa hemagari ya taksi. Na inoazma ya rengo wane sheika ushaudai ze haki za hemazofera. Huliho nguwa utajia wa haini ufanyo hazi ya taksi ya kena ishampashi onesayo kali garila hae lo taksi. Yani ya kena inu yambao otokola heloga ya kimanga. Ida amswali hii na shalan usen nuwende na utasi habari na rudunge melezu zaidi. Kuhima asubuhi ya mfumo tanuini, hulawa harma umu juwaezi ya magari mengi kaya kangia izitua za nyesao ambazo taksi. Imbawa ya hifadhi hususwa ni jandarmeri, waka ajula hugojea ilezi taksi za kubali hufanya hazi, wenye uzo wasiparana na madhara. Ishika ukinyume na izampa, waka zitotoni hauto ambisha ya mataksiman wafanyo hazi. Yini itongo bandu za zitwa za taksi zipasulwa. Vowa vinga magari waona wa amba shampa zina faida. Arma albafula tulampomoni. Fanya toko lazini ruono faida handranoho jazifu jarda giazi mitzavasani. Vavu arma faida ya handa shufere para arma toko la inuwa inuwe toko la ya hweni. Usija ujowi tangidiye aina sukwa la hazini. Na kashofera mwadi ramia zini simruhusu afanywa endeshkali na kagarla hola tsuadi wanyo wao wa susedi ampesa harma spesa zini urege wanunwe ushumtushomeshe cha karimu ushfanye uregeze spesa wawanye sao ikinyume wa mdu wa khanda na lawana na libezra la elfu mbili wa hamsumia tisiria tena mbaba ya sirikali ile kalini maambio wawoi barnama joshundushen chanshavan olua sisamin mbawanyo wa sali wa wadasho mbawa miteke ya kama tiri zingwe malal hakika li suala la izampa li si zampa wa nyengi be razitana bahi wa vinga magari wengi kawaha shirishiwa kabla ya izampa hungi anziani. Sport kabla ya kaza kifu, taarifa habari, wendele ya harumu mwisho mfumo mashindano ya mpira ya basket, harumu mji wa usibo, miji mine ya hebavu ya hamavu na mbadani, do ya kauteza za entabu hozinu, emadhumuni, dobtaha, wahundani na wahodari, mwakili hebavu ya hao harumu championasha ya sport ya basket, shahe makati ya jawa, Swadri Saidi. Kipulane zala wa harma mijimine za mkabala wa hama vambadani, dezaringa fuvu harma dangazo la basket la wantwara ruka wala tulanziani, wamoja na shikao shaumuji wa usibo, hama kuswada ya utatu wantwa juwe, eba shababi dobi liabidi arenge fuvu, hama ekipi ya bavu kao, leteje ingienziani ili shinderenge fuvu, harma ya championa shaumu haunu. Barandur fanya ekipu nzima ya basketi, ili ekipu ikena mvu, ya miji isedia ekipu ikena mvu, amplusi tena ngabone faida yokana ngaranzori wane nemeba ya miji na miji. Miji hundu usibo, ili rijeri andilishe, ili rijeri negire etere ya usibo, nano hendesa ye basketi ya 3x3, osikuwa lewe ino furaha ngeo inji. Na madhamana waligi, ata uwasuli madhamana wa federation, unuwa jitolea amba watu saide barna majini, nejue iwone lijua. On a imaginé Wengi, imaginé surtout Wengi n'a encore même pas 20 ans. Et là, c'est nul. Il campe, certes, Wengi Kasina ira à ses fondamentaux, mais Ngonorolu est très motivé. Il suffit d'assister là par des formations, watchinda ok en forme. Zahusu de terre, car de ahensua wakati unu avam kabala ou hendesambeli basketi a daraja ya lisiwa unu wae aonesa mbaya mashartu yababo yahufanya kipu hamal bavulini. Ngone terre. Riono ngabuno watoto dejango rao riono tsena ukaya ngabu zematerialize tawao c'est dire que ekale federation a décidé tsena kawasaidia sha ngabu mitikao wandisa na irana wanu no washidwa waswili unui APN yalisiwa langazija watia malangazi yao nziani ifumobilini tarehe 30 ya mwezi wa Avril. Na ya makuswada ya malangadzwani de hujipanga ili zibadama jikao de zijau zikipu za petanki juwe ziketayar. Minhum de ya malangadzwa ya baril hindi ya lindoha malisi wa labushin. Nunga zidia gari apuyewe deteksyon. Mana preze tsumu ya haja. Donko wanunga tahawa wa angadie wa degrese mbabi. Sha deteksyon swafi gai jokaya. À partir du 12 na le 21 mai
na huni kwa mwori ina mezimine tubas ilishinde ijipange wakiahudari harma zinjumbe mbali na mbali zao kwa udotuzbele hao hubushina. Mardiyo ya bandu ya zeze madaza kaza himisi tarifa habari kabla simulahani kabisa endele ya fumtanu inu yofikio tarihinda aru ya me yesherehi ya mengumiraru ya uhuri ya wa matangazo ne madata ulo umaha unu unafasia wa matangazo lo mifunguo ya heze haki zonti za kibinadamu. Mwenye baraka siswali ya para wanashama wa hejanibu ya siyasa ya itende ya harmomonano ya fumtanu inu hun moroni. Ata mpaka dabano wanza natuku, fundo ritia otangali kitarifa habari hatu ya makatianu. Na mkamilishe barna majinja mazakhairi wadzima ni RTC na haruma wakati mchashibano. Nga mjodu nga yezibimu wa zahe milienje wadzima na Shaban Bastoan. Assalamu alaikum. Rasuli wa katika wenda wa sujari mbeni izbimu zehawa za yahu wa tarehine ya mea mwa 2023 harano jimlifu zisiwa za panga wa moja wa Komor nene zisiwa jirani zili ustuhili ni mwajwa lao hea libari lihindi. Nasanda sahara na shiswa shanzuani ihari abimu wa wingi nda shirina shinda ushashin nda kumna shinda. Upepo sufuzi ya suhili ni mwajisiwa na mwendo wa kilometra shirini ata shirina nsano harumalera. Wakati wa sijeni satoka na maingu harano jimlifu isuku na maingi ya nihumkinishia ya toi na marosi ya uvua. Wakati wa maingu ngunu utondana hobari zili jio ata wasuli uku harana bandu za mikabala ze shisiwa. Narone shiswa shamuali. Ihari abimu wa wingi mdeshiri na shendra ushashindu na kumna shendra. Upepo sifuzi ya suili ni mweshisiwa na ubiruwa na nazububu wa mpevo na mwendo wa kilometra 20 na moja ata 27 harumalera. Wakati wa sijani satuka na ushashu wa maingu wenda mwendo ya maingiani ya ingizi nguvu harana ujimlifu isuku ya sababishi na marosi ya vua. Uyingu torara haushashi, jio atawasuli uku. Naroneshi siwa shangazija, yari abimu wa wengi mdeshiri na shindra, ushashi ntunda kumna shindra. Upepo usifudzia suili nenda jualao hea lishisiwa na mwendo wa kilometra 20 ata 24 harumalera. Wakati wa sijani satuka na ushashu wa maingu, wenda mwendo ya maingiani ya ingizi nguvu harano jimlifu isuku ya sababishi na marosi ya vua. Wakati wa maingu nutuendana wa barizi lijio atawasuli uku. Narone ishisiwasha maore. Yari abimu wa wengi nunda 20 na shendra, ushashi nunda 10 na shendra. Upepo sifuzi ya suidi nunda jolao ya leishisiwa na mwendo wa kilometra 10 ata 20 aramalera. Wakati usijani satuka mwema na jolao lituala hawenufu harano jimlifu isuku, uyingu uturara hauzuri lijio atawasuli uku. Narende laone isisiwa jirani zile suili ni mwajwa lao hea libari lihindi. Harna isisiwa shabushini. Yari abimu wa wingi ntunda 24 ata 30 nansano. Ushashi ntunda 10 nantaru ata 20 nantaru. Harna isisiwa shalarenyo. Yari abimu wa wingi ntunda 28 ushashi ntunda 17. Harna isisiwa shamuris. Yari abimu wa wingi ntunda 31 ushashi ntunda 16. Sumbani hawa ikodi yifumezi barza kumura harna zilera 24 razikabili. Ibahari yetu kanjema betu nana uchafuka babu na babu hamaluja. Itu hadzali saya nene na dakika 24 za asubuhi tuka na metra moja. Nene saya nene na dakika 54 za uku ituka na santimetra 8. Itu jayadi saya 10 na dakika 25 za uku ituka na metra 4 na santimetra 8. Nini saa 10 na dakika 36 za jio itoka na metra 4 na santimi 2. Jualo litohea di saa handa na dakika 10 za asubuhi, litwe di saa 12 na dakika 40 za jio. Umwezi litohea di saa 11 na dakika 55 za jio, uitwe di saa 11 na dakika 40 za asubuhi. Simbu suri ya nibara na majinje mahali na baraka, haswa tuwa na ntulikaudi wa stahamili ya wadunga izbimu ze hawa ze ORTC. Asantumu.